Naam, ladies and gentlemen, Ibra alishazikwa na this time round, wacha ni kuambie, na waletea kifo ya pili, the same building yenye Ibra mwenye alikufa, mwanamke mwenye nawaletea, huyu mwanamke mwenye anaitwa Phyllis, mnamuona anaitwa Phyllis Mwangi. Huyu Phyllis Mwangi alikuwa anaishi kwa the same building yenye Ibra alikuwa anaishi, ladies and gentlemen. Naam, sasa huyu Phyllis hapo hawali alikuwa amepigwa na mwanamke Mkenya rafiki yake, na huyu Phyllis kazi yake anafanyanga kazi ya kushuka wasichana huko Dubai. Sasa walikuwa na misunderstanding na mwanamke Mkenya mwenzake. Huyo mwanamke akapiganga huyu Phyllis macho, alimgonganga na kitu, Phyllis akafura macho. Phyllis kuambiwa na wenzake aende hospitalini, akakataa, akasema atakuwa sawa. Lakini sasa huyu Phyllis alikuwa na shida ya kuinama. Akiinama alikuwa anasikia kizunguzungu. Akiinama alikuwa anasikia kizunguzungu. Na huyu Phyllis ndio walikuwa yani rafiki wa karibu sana na Ibra. Unaona, walikuwa wale ni wanawake wanapenda pombe, wako na kikosi kubwa sana ya ulevi. Unaona, kuna kikosi kubwa sana ana represent pale Dubai ya ulevi. Oh my god. Na hata wakati Ibra alikufa hawakuongea, hata huyu Phyllis mwenyewe pia hakuongelelea kifo ya Ibra, na ni rafiki, walikuwa marafiki sana. Lakini sasa hiyo yote mimi sitaiongelelea. Mimi chenye nauliza ni nini ina happen kwa Wakenya. Do you know mwanamke mwenye aligonga huyu Phyllis ndiye akufe alikuwa na bed space? Unaona, bed space. Na sababu ya bed space, huyu dame alikuwa amekomboa nyumba kwa huyu mwanamke Mkenya, na akakuwa na problems na kulipa. Unaona, akakuwa na shida na kulipa, ni kama alichelewa kulipa. Vita ilianzia hapo, lakini baadaye alikujanga kalipa. Na huyu mwanamke Mkenya mwenye ako na bed space ni mwanamke mwenye amewekwa na Nigeria. Ni kwa nini kifo yoyote ikifanyika Dubai lazima Mnigeria atajwe? Kwani hao wa Nigeria ni nini wanakuanga wamejipaka kwa hizo vitu zao zenye wakiingiza tu kwa mwanamke Mkenya anatokwa na wazimu. Mahali popote anapita lazima awache mauti, lazima awache kifo. Shida ni nini inafanyika Dubai? Wana Dubai tafadhali, na wauliza what is happening there. Ibra hajamaliza hata wiki kwa kaburi. Ona tena Phyllis amekufa. Ona amekufa. Ndio huyu sasa. Wakuu, it's so sad. Tumepoteza Mkenya mwingine. Hata story ya Ibra ijatulia kwa mawazo zetu. Zile picha tuliona za Ibra bado hazijakuwa deleted in our mind. Tena tumepoteza Mkenya mwingine. Na ukisikia hizo story, mtu amekufa Mkenya, kuna Mkenya mwingine behind that story. Paka unashindwa, sitaki kuongelea hiyo story ya huyo Mkenya amepata. Juu hiyo story iko under investigation, kuna CID, kuna polisi wanafuata. Lakini wakuu, kwa nini tunauana sisi wenyewe? Kwa nini imefikia hapo? Wewe ndio brother and sister keeper. Wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuchunga ndugu yako na sister yako. No, sisi wote tumetoka mtaa kwa purpose moja, tuchange our life, kusomesha watoto wetu. Sisi hatujatoka familia zenye zimeomoka, au uwezi sema tulitoka kare ni pamoja huku. Tumetoka juu ya shida mtaa, juu ya kitu moja, tuchange maisha yetu. Lakini unaona Mkenya mwingine ati anachange maisha yake huko na struggle, wewe unakuwa mtu mbaya zaidi. Wewe una contribute death ya mtu, hiyo damu itakufuata wewe mpaka ufe pia. Sorry to say that, but wewe ndio unafaa kuchunga huyo Mkenya mwenzako. We don't care una date nani, that's none of our business, that's your personal life, na hatuwezi ingilia. But hata ukidate huyo mtu, still you are a Kenyan. Wewe ni Mkenya, ukufe saa hii tunakurudisha mtaa. Huyo mtu anaweza kukugeuka anytime. Na hasa hao watu ni wanyama. Anakufurahisha tu siku chache, baadaye utaona moto. Hatuna shida na hiyo udate mtu yote, that's your life. Lakini usicontribute death ya mtu mwingine. Why? Wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuchunga huyo Mkenya mwenzako. Kama umeweka bed space mahali,
unasikia utaki wa Kenya, kuna mini nationality unaweza weka huko. Weka wa Uganda, weka wa Nigeria, weka wa Cameroon, weka wa Hindi, weka wa Filipino, weka. Unaona? Usiweke wa Kenya alafu baadaye ikuwe kesi wewe una umehusika na kifo ya mtu mwingine Mkenya. Nimeona Mkenya mwingine mpaka anapiga Mkenya mwenzake ati amekosa pesa ya bed space. Unampiga vita. Hey! Hii dunia sijui inaelekea wapi. Kenyans in UAE, tumekosea wapi? Paka juzi nilikuwa najiuliza, kwani utu ilienda wapi? Yenye tumegrow nayo unasikia, huyu ni ndugu yangu. This a Kenyan like me. Kikiumana huku tunarudi mtaa sisi wote. Lakini kuna wengine wana feel they are special than others. Wanyama wote ni sawa. Unaona? Hii story imeniuma sana. Sahi huyo mama, watoto wake wamekuwa orphan. For no reason. Vifo zingine zinafanyika hapa. Sio vifo nomo. Wacha tuonge tu ukweli wakuu. Eh? Lakini, wacha hata niachane na hiyo story. Lakini, we ujue, we ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuangalia Mkenya mwenzako. Kama Mkenya ana food, we ndio unafaa kuwa kujua huyu fulani ni nini, ni nini namsumbua. Unaona? Umpeleke chakula. Anyway, much love and God bless. Wacha nimalizie hii story hapa juu nasikia. Naweza ongea mpaka vibaya.